cha KANU kimepata pigo baada ya mahakama kuamua kuwa jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi linamilikiwa na serikali. Jaji Jacqueline Mugenyi ametupilia mbali kesi iliyowasilishwa na chama cha KANU ambacho kiliitaka mahakama kuamua chama hicho kinamiliki ardhi ya KICC. Jaji Mugenyi amesema kuwa kamishna wa ardhi hakuwa na mamlaka yoyote ya kuipa KANU ardhi hiyo mwaka 1989. Mahakama imebatilisha hati miliki ya ardhi iliyokuwa imepewa chama cha KANU na kutaja hatua hiyo kama ambayo ilikuwa haramu na ilikiuka katiba. Mahakama imesema Wizara ya Utalii ndio mmiliki halali wa ardhi hiyo. That the sued property as registered being LR209/19829 issued in the name of the Permanent Secretary to Treasury to hold in trust for the Ministry of Tourism is lawful, is legal, and constitutionally appropriate title for the sued property. 6. A declaration is hereby issued that the Ministry of Tourism is a lawful owner of the sued land LR209/19829 and the first respondent's registration of LR209/1157 is unlawful, illegal, and is unconstitutional.